shuleni yetu tulisema, na hata saa hii nataka kuhimisha, kabla sija kumalizia. Nataka bwana profesa saa hii, serikali imefanya kazi yake ya makaratasi. Wale walimpeleka hiyo majina huko, sisi tuko na yeye. Bando tumpatia muda wa 41 days. 42 days, wazee Njuri Ncheke watakuwa na kikao yao hapa hapa hapa. Ama sio hivyo, tutarudi kwa nyumba yetu kwa shirini. Ili huyo mtu sisi isipokuwa aseme vile ilikuwa nia yake. Ni ya kuonyesha certificate yote imepeanwa hapa. Certificate yote imepeanwa huko Tharaka. Na tena hata ile certificate ya samani. Ati mtoto ya Tharaka Nithi, yule yuko na degree yake, diploma yake imepitia hapa, ati hiyo si degree. Kwa hivyo sasa tunasikitika sana kuona huyo mzee, hata ni huyo mama, hapa ni nani, kama ameshawishishwa na kupeleka maneno ya propaganda kwa EACC Nairobi, ama mahali yoyote, hata hapa Chuka, tutakaa na yeye usiku na mchana. Mwaka Januari mpaka Disemba, na tutakubali shauri kitu ya kwanza tunataka.